Nilikuwa nimeambia nyinyi hii mambo ya kupeleka watoto kwa mashule zingine ama kwa kaunti zingine. Tumeweza kusema ya kwamba sisi kama county government tunajaribu kupea sana ile bursary kwa hizo shule ambazo zinatoka kwa county ya Narok, ili hao walimu waweze kujenga au waweze kutusaidia kujenga madarasa na mashule na infrastructure zingine ambazo zinatakikana. Hii mambo ya kusema atunataka kupeleka mtoto kwa kaunti nyingine, ujue ya kwamba hiyo mtoto unapeleka huko ni unaenda kujenga huko. So sijui nani atakujengea wewe kaunti yako ya Narok. Ni sisi wenyewe tushikane pamoja tuhakikisha ya kwamba tunajenga hii kaunti yetu. Unless wale watoto ambao wanaenda national school kama hizo za Alliance, those schools hizo tunajua na tunalipia hawa bursary. Lakini wewe ukitoa shule, ukitoa kupeleka mtoto kwa shule ingine ambayo tunajua tu ni kama Maasai Girls ama Narok High ama St. Mary's ama Oletipis, tunauliza labda wewe ni tajiri utaki kutujenga shule yetu. So wewe tutakupea uende ulipie mtoto yako, sisi tunalipia wale watoto ambayo wanaenda shule hapa, sababu wewe unaonekana umekuwa tajiri, unapeleka kwa sababu unataka, lakini sio ati kwa sababu unaenda kutafuta masomo. Umesikia hawa hapa Narok St. Mary's, Maasai Girls wamepeleka watoto 96 kwa university. Sasa kama ni university ulikuwa unataka mtoto yako aende, mbona usileta hapa? Hiyo ndio tunasema sisi kama county government lazima tuangalie sana kwa macho mbili huyo mtoto ambaye anapelekwa huko na anapewa bursary ni kwa nini, na tuko na mashule nyingi hapa. Ni wito tu nataka kutoa hasa kwa wasasi wetu, tuangalie sana wasichana wetu wanapokuja, wakati wanakuja likizo lazima tuhakikisha ya kwamba wamekaa sawa sawa ili warudi wamalize shule zao. Hata wa vijana, tuko na vijana wengi wetu ambao wanapotea kwa sababu ya pombe. Nyinyi wasasi mko na jukumu kubwa, na sisi kama viongozi tuweze kuongelesha hawa vijana wetu ili waweze kurudi kwa mashule, tuendelee, kwa sababu hiyo ndio, hawa ndio watakuwa viongozi ya hapo mbele. Tulipoteza kiongozi wetu Mheshimiwa Ulekudate ambayo ni MCA wa hii town yetu Narok Town Hall, kwa sababu ya watoto yake na kwa sababu ya sisi kama county tumepoteza kiongozi ambayo tunampenda sana. Na ningeomba tu kabla tujaanza hii mchango, sisi zote tusimame na tukae 1 minute of silence in remembrance of our colleague Mheshimiwa Lucas Ulekudate wa Narok Town Ward. Tuanze. Olakira TV ewangan olushulema.